Mukwala. Eh, Mukomero. Yani tumefanya kasi miaka yote. Na pato umasikini inatufuata tu. Ni kurokwa ama ni kulaniwa. Kana tulirogwa alafu mwenye alituroga akapata maji. Gakuyo Real Estate wakishirikiana na Ekeza Sacco wanakupa mikopo tofauti tofauti kama vile mkopo wa masomo, biashara, nyumba na hata shamba. Situngii Sacco tunaweza faidika. Eh, we waache kuota mchana bwana. Ngote usiku ndio uote. Sacco ni ya watu kama wewe. Sawa. Mimi Juma najiunga na Ekeza Sacco. Shauri yako. Ah, Mukombero. Hey. Nataka leo tutume kwangu angalau tukunywe kachai. Eh, hey, kachai mimi siwezi kata. Sawa basi sisi tutana tukitoka job eh. Mimi nataka tu mitamos miwi. Ya bwana sunaishi poa. Sio mimi ni Ekeza Sacco. Ekeza Sacco walinipatia loan nikarunua shamba Gakuyo Estate. Bila niliopatia title deed ya Gakuyo, wakanipea loan nikajenga ka nyumba kangu. Akasika nyumba ili nilichumba. Ala, sitoshe, yeah. Wameniambia utanipatia loan ninunue gari kwa Gakuyo Motors. Nimeenda. Yeah. Wapi? Ekeza Sacco. Ngoja nimeenda. Ngoja tukunywe chai. Yeah. Mukombero. Gakuyo. Kachai. Ekeza. Gakuyo Real Estate tunapatikana jijini Nairobi. Yala Towers, barabara ya Biashara Street Junction, gorofa ya 6.